kwenda umbea shoga yangu. Sasa baadaye nitafanya. Basi kwa. Ndio vipi? Uko fresh? Unafanya nini? Nasoma. Watu wengine bana waga sijui mnakosa kazi. Unataka kusoma wewe nani? Anyway, mama yuko wapi kwanza? Yupo chumbani kwake. Okay, sasa sikia. Why chumbani faster kabla janikuta nipo hivyo nilete kitenge. Sawa. Nisikie. Mika. Mama. Unatoka wapi? Niko kwa rafiki yangu. Rafiki yako nani? Rafiki yangu na ndio ulikokuwa? Tokea jana. Niko kwenye birthday ya rafiki yetu. Nakuuliza kwenye birthday mnavaa hivyo au umelala club? Hapana mama. Ila hivi kwa nini umebadilika siku hizi? Umevaa hivyo, umevaa suruali, unaondoka, unalala huko, unakuja, unachelewa. Hivi una nini mtoto wewe? Hebu muone mdogo wako hapa, utamfundisha nini? Kwa nini umekuwa na tabia mbaya? Sasa hivi ulipashwa uwe mwelekezaji wa huyu mdogo wako ili ajue kesho anafanya nini. Sasa unataka aige nini hapa? Labda unacha kuiga hapa? Nikusamee, juzi ulifanya kosa. Jana ukafanya kosa. Kila siku ukifanya kosa unaniambia nikusamee. Hivi unajua ipo siku utamuomba nani umuombe msamaha, utaangalia nani umuombe msamaha atakosa. Kwa nini unafanya hivyo? Umebadilika siku hizi, matendo yako hata hayaeleweki. Haifanya haraka ukabadilishe nguo zako hizo. Halafu na wewe. Unamwona dadako? Nakuuliza unamwona dadako? Jitahidi, sitaki. Ukiwa unakaa na dada yako ongea naye, mwambie. Unaelewa? Ndio mama. Ukiwa unaenda kanisani piga magoti, omba kwa ajili ya ndugu yako. Unaona anavyopotea? Mnahisi tutafanya nini humu ndani? Chunga sana na usije ukawa na tabia hizi. Na uishike elimu ikushike kweli. Unapoenda kanisani kumbuka kumwombea dada yako. Unanielewa? Au na wewe unataka siku moja uwe hivi? Hapana. Hapana. Unataka uwe kama dada yako? Hapana. Akitoka chumbani huko, mwambie akapike. We najua unasoma lakini mtakapokuwa mnakuwa na muda mnamsaidia dada huko. Unanielewa? Na usome elimu ikushike. Unanielewa? Haya, hebu soma hapo. Shoga yangu. Shoga. Unazaa au unatoa? Nini? Nini? Wewe una mimba? Kwani? Namba saizi tuongee kama mtu na ndugu yake. Wewe wewe mtoto, tafuta mtu akumbambikizia hiyo mimba. Ninampa nani? Kwa bwana anaingia ndani nitajua mimba ya nani. Kwa unafikiriaje? Yaani swala hapa ni moja. Nawaza. Nizae mtoto nisiyejua babake au ni bebe tu, hiyo dhambi tu kama watu wengine nitoe. Haya, hata nikisema nitoe, hiyo hela yenyewe mimi naitoa wapi? Natoka juzi mimi na madama tuelewani kabisa. Watu wanakuja sasa hivi naona yani ndio. Pole sana rafiki yangu. Usitukane mamba kama hujavuka mto. Unamaanisha nini? Unahisi madam ashakusikia shafanyaje?
Wewe hiyo mimba tu, twende kwa madam, piga magoti, mdilie na Aisha atakusaidia. Sigeto lipo. Mimi naona bora hivyo. Ukifa nayo mimba ukiwa unaitoa unategemea nini? Tunakupoteza kabisa. Mama ananitegemea. Familia yangu yote, wadogo zangu walikuwa wanasoma, usione nilikuwa napambana huko. Wanasoma wengine kwa ajili yangu. Utakuwa hata usigeli huko ndani shoga yangu. Madam wewe bana, acha na hizo habari. Hebu tuingie ndani. Samahani kweli, kaongea na madam tu. Anipe tu hela nitajua jinsi ya kufanya. Wewe tuzetu ndani, ni jambo limeisha. Asante. Aise, hali imekuwa ngumu. Kau nipa moto. Biashara haifanyiki. Mama ameshakataa, hataki dada poa yoyote mjini hapa. Sasa tunaishije? Ndio hilo defender la jana lilopita hilo. Mama hataki kaaba yote mjini. Hataki cha kudoa. Sasa na tunaishije? Idea. Mimi nilikuwa nataka tufanye hivi. Sasa kwa sababu mjini pameshakuwa pa moto, tusende tena town. Tufungue account fulani hivi Instagram. Sasa wadada watu wanafanya hivyo, mji mkubwa. Yaani mnapiga picha nzuri mnaweka. Mtu akitaka anapiga simu. Good idea. Nzuri. Tuingie Instagram na group nini la WhatsApp. Tofauti na hapo tutakufanya. Na unaona nyumba tunaishi nyumba bei kubwa sana. Tutapiga picha nzuri tunatupia kule. Alafu pili tunafungua kiofisi. Tunamjua tena sura mnato. Atakuwa secretary. Awe secretary au unasemaje? Sasa tukishafungua kama vile pale, tunaweka namba za simu. Mtu akipiga simu unapokea, ukipokea unamwambia shilingi ngapi, labda kutokana labda picha aliyoiona mtu anayemhitaji. Kwa hiyo akishapokea, ofisini kuna baki hela kadhaa. Yule mtu anapata kadhaa, tunabaki naenda kulipia nyumba. Yes, naona mnaona haya maisha. Tunakaa sehemu nzuri. Lakini sasa kwa mwendo huu tutafukuzwa. Kwa hiyo itabidi iwe hapa. Sasa vipi ikitokea mfano wote tukapata wateja? Wote hapa. Mahoteli hapo, tutakuwa tunaongea hata watu wa mahoteli. Ofisi ndo hapa nyumbani hao? Ni hapa. Hatuna hela sasa hivi na unaona. Na huyo mteja akipatikana hapa. Hapa, yes. Siku wetu, kwani tuna vitanda vingapi? Bwana tutafuteni bwana ofisi huko. Siku defender ndio likishuka kule. Nyumbani haliwezi kuja nyumbani. Si bwana nyumbani hapa tunapumzika, likishuka kwa ofisini tunafunga. Utajua mbinu nyingine. Tumzeni sasa hapo kupicha kutafuta majina. Jina nzuri au tuchukue tu herufi yoyote mimi na nini wekeni Paul square, weka jina ni jina. Jina tukaweka tutafakari. Unajua jina kitu. Unaelewa zuri. Sasa ndio unapenda kula, unapenda tumba inadai. Kaange zangu vijia hivi vyangu vile vitatu, vipi mnakula nyinyi? Mimi nimeona juice hapo, ninywe kidogo nipumzishe kichwa, ni kwa mbali. Sawa? Kashika hadi hapa. Baadaye bwana. Mimi niko ndani. Karibu sana mdogo wangu. Asante. Shakwambia kila kitu nice. Hapa ni kazi tu. Sawa? Serious na kazi. Ndio. Cha msingi hapa ni kuheshimu mteja, ni kutafuta wateja wapya. Tupate hela. Au unasemaje? Mimi nashukuru kwanza kwa ukarimu wako, umenileta hapa na fry. Kwa wanaume wote nitawashika hapa. Nitawasingisha wataelewa. Alafu kitu kingine nilichokuwa nataka kuambia, yupo mdada mwingine rafiki yangu tunakaa naye kule. Kwa nahisi na yeye ataweza. Leta. Nataka wadada wazuri. Ni kazi ninayoifanya mimi yani nawatafutia nyie kipato. Tofauti na hapa. Sasa hivi mji huu ni wa moto. Kwa tukipiga hivi, kimya kimya tafuta wadada wazuri. Wewe mwenyewe utaona hela ipo. Sawa. Cha msingi jichetue. Letea wadada unaona wazuri wenzako niletee. Tupige kazi kwa sababu sasa hivi naona mjini hapa. Asante. Karibu. Asante. Karibu sana. Shauri yenu.
kelele, si uendelee tu kula, sisi tuko tunakuja. Hivi matuma gesho endelee tuna. Na ushakula. Kwa kweli. Wale wazee. Wewe umesema kula sio lazima eh? Na kweli. Njaa. Sio niwapendeje jamani. Haitaki sana kuwapenda. Lakini sasa Alipika chakula nani jana? Asubuhi wewe unanijua? Etiketa matunda shoga. Ndio bigu na njaa. Kwenye friji yangu. Keni unapikia kipilau kuku. Madamu unalalamika leo nini? Salamiki mnanichokoza. Yaani mnanivuruga. Sasa mmefikia wapi mambo yetu? Au mtapaliwa? Mtapaliwa. Hamna, tujadili kwa sababu tuna muda. Mmefanyaje sasa? Mmesha nini? Buni kitu gani? Cha kufanya. Kabidi tufanye hivyo. Tupige picha, alafu picha zote kali. Na chini tuweke bei ili mtu akienda kwenye nalele Insta au wapi anaona kabisa huyu mtu fulani bei fulani anaangalia kama mtu mwelekeo. Kwa hiyo inabidi tufanye hivyo kwamba kama ni laki, iwe laki inaendana na sura yako. So umeweka laki, umeweka kijola, sura na bei laki. Kama kitabu akiruhusu umeweka zako kigodoro. Kwa safa jibinua mtoto. Kichwa kibovu. Huyo ndio pipi. Unaona? Ukiposti pale chini tunaandika na bei. Kila mtu anakuwa na bei yake. Kama laki inajulikana. Kwa sababu kwa sababu ndio sasa utapunguza mtu kwa shilingi 50,000 ila sikiliza niambie. Tayari nishafungua account. Nitaenda kupiga picha studio nzuri. Nitaweka kule picha. Bei ni 50,000. Bei lekezi. Aka kwa kweli mimi. Kwa kweli 50 madam mimi hapa. 50,000 kwa video vidogo kwa shilingi 50,000 hapana. Ataka kula na mimi awe na laki. Alafu cha kufanya usije wanatapeli wengi. Anatuma kwanza advance 50,000. 50,000 na wabaki shamalizana naye biashara zote anapatia shilingi 50,000 yangu. Wale wa fasta haraka 70 80. Jamani, suluhu hapa iko hivi. Tufanye 50. Kama kitaongezeka kitu basi, lakini tusipoteze mteja. Then Madam bora pandisha. Anaweza kufanya kazi afanye kazi jamani. Basi pandisha hata kidogo So, madam. Haya, hapo ulipojenga hiyo 50. Kwanza pata hiyo 50 basi. Maisha haya. Itapatikana mtoto mzuri. Tuseme nyingine kipatikana tofauti na uliyopanga sawa. Tafuta hela. Sasa hiyo 50 hata mtu advance anaanza shinga. Au ndio hiyo unataka tuanze kupigana huko ndani? Tena tunaanza kupigana na watu. Mjini sasa hivi kugumu. Kwa cha msingi tutafute pesa. Pesa jamani. Hela. Naomba wazangu kulala. Pipi. Mwisho vyombo wale wanajijua. Ni pipi huyo? Sali yako beba, kwa nini nakubebe? Madam.
Madam, kama nilivyokuwa nakwambia, huyu ndo rafiki yangu anaitwa Na. Alafu na pia huyu ndo yule madam nilikuwa nakuelezea. Kwa ndo nimemleta rafiki yangu huyu. Naamini kazi itatendeka. Nashukuru kufahamu madam. Karibu sana. Asante. Karibu sana. Asante sana. Jamani, mzuri. Nashukuru. Karibu sana. Nimekuja leo kumleta, umwangalie kama utalipika naye. Tuanze na kazi, so ndo huyu hapa anaitwa Na. Simama kidogo. Wow. Kwa vizuri. Vizuri namuona. Bisho siko vizuri. Hatari. Karibu. Asante. Kazi unaiweza? Kazi ifanyike sasa. Hatuwezi kukuangusha. Yeah. Ndio hivyo madam. Yaani mjini au mji. Hatuna kazi mbovu sisi. Mjini hapa. Sana udhaifu madam, so usijali kuhusu. Hii kazi ni nzuri. Unaona tunaishi maisha mazuri, nyumba nzuri. Kodi zinapatikana. Kujichetua tu, unabidi kujichetua. Unifu fulani hivi hii biashara. Mimi nawategemea sana na tutaenjoy. Hela ipo. Naamini madam hatuwezi kukuangusha. Unasema jana. Lazima tuwashe moto, tutakuwakilisha ipasavyo. Tutakuchangamshia mtaa. Sio mtaa mpaka mji. Wewe mwenyewe utaelewa. Na vicha wenzenu wako huko. Waishatoka. Wewe uliwakuta mchana. Ni wakutoka. Sasa niwaambie kitu kimoja. Ila hapa ni kupiga pesa kwa watu wenye pesa. Unasema jana. Lazima tuwashe moto. Tutafurahisha madam. Hapo, wanasema kama tukomoa ndo kwanza tunahama. Mechechi barabara. Piga kazi, sitaki kazi mbaya, nataka pesa, mtaenjoy. Kesho napiga picha. Kwenye profile na Instagram. Acha nini? Hivyo tupige kazi. Cha msingi ndio hicho, kwa sababu sasa hivi naona habari sio nzuri. Kwa hapa ni shopping. Ila nyie ninachotaka niwaambie, dili na wanaume wenye hela. Hao wanaume wengine pla chana nao. Yaani mama biashara, tupo kwa ajili ya biashara. Nataka watu. Hatuna kazi mbovu, naamini utafurahi. Mwenyewe wazuri. Mji tutautengeneza. Cha kwanza hapa mimi nimeenjoy show yako. Karibu. Show yako nimeenjoy, lakini sasa nikiangalia muda saizi umeisha. Jamani. Kwa mimi sasa hivi inabidi nikuache, tutaonana tu muda utata baadaye. Bila mezangu bado hajachia kitu. Sasa unajua nini? Leo siko vizuri. Ela bwana. Bwana mimi naye tunapeana hela nini? What? Hapo nafikiri nini msaada hiyo? Acha yako bana, ila siku nyingine leo. Alafu sinizingue mshikaji wangu. Mbona kwa hivyo? Sasa kuzingua na nini? Wote tumesikia utamu, wote tumepata raha. Hela. Najua nimekuhudumia vizuri. Acha masiara. Mimi niko serious. Masiara gani? Naomba hela. Acha mambo yako basi. Sio hivyo. Wewe bana, sasa mimi sina kitu. Mimi koja nikapigemisha yani. Sasa nikwambie kitu kimoja. Nitakuona hata baadaye au. Usiniuzi, sitaki kugombana wewe, sitaki kutibua mende huko ndani. Kwani mimi na wewe tunazuriana kitu gani? Mimi hapana, bwana, acha mazoea kwenye kazi za watu. Tulipo kazini kama unavyofanya kazi. Wewe utafanya kazi kote, lakini kazi mpaka kwangu. Naomba chukua hela yangu niweke hapo bwana. Leo sina hela. Wewe sasa una hela, mimi mke wako, sio kwa mke wako, mbona unataka kunisumbua na mimi sitaki kunisumbua bwana. Alafu unajua tutazinguana wewe. Sasa hatuwezi kuzinguana. Sasa kuna haja gani kupaza sauti? Chukua hela yangu nipe bwana. Yaani kweli. Mimi sijakataa, nilichokuambia ngoja nikuchekeshe. Bwana unanizalau sana bwana. Nitakucheki. Wala usijali. Mimi nitakucheki, wewe tutulie tu muda fulani nini, wewe tuchekiane kwa sababu. Hapana, mimi sitaki hela ya kucheki. Kacheki na familia yako na mke wako. Mimi nataka hela yangu ibaki hapa. Sio hivyo naacha shati. Nakwambia. Shati naliacha. Tunapofika hivyo tu. Na kitu gani bwana wewe? Hebu bwana nipe hela yangu mshaji wangu. Sitaki nikuvue sasa hivi nguo. Kabisa niko serious. Tunafika huko kufanya nini? Nisikiza nikwambie bwana vitu vingine mshaji. Nisikiza nikwambie ulivyokuja kwa ustaarabu. Mimi nimekutumbua kwenye mapenzi yangu. Sasa kwa nini sisi tunapeana mapenzi? Sikupa kabisa mapenzi vizuri kabisa hapa chuma na sebule mimi nimekupa wewe unaniambia nini? Yana lakini kwani tunafanyana hivi kudaiana hela kitu gani bwana? Leo sina kitu leo. Sasa naloweka nguo zako. Mke wako haja atakuja kukuletea nguo. Sasa mambo ya kuwekana nguo mimi naondokaje hapa natokaje hapa watoto kibao hapo nje. Wewe mabinti wewe. Ukitaka nikujazie watu. Chukua hela yangu nipe. Sikia nikwambie tufanye. Sikia nikwambie. Hapa mimi mfukoni hapo mimi tu wewe chukua buku. Wewe chukua buku. Wewe nipe buku sikupelekee mke wako. Mimi naweza kunipa buku. Wewe kunipa buku mimi? Sasa sina kitu, wewe si buku unafungia nayo, mimi sina kitu. Nivunge nini?
Sasa tutafanya. Nifunge. Wewe tulia na ibuku. Kwa hiyo hela namba yangu mimi. Ngoja basi. Ngoja kufunza nguo mimi unanichanganya wewe. Shana bure. Ngoja kwanza. Chukua kwanza buku hiyo. Mbona mambo mengine tunasetu? Mambo mengine tunasetu nini? Tutamalizana tutaratibu. Uchukua kwanza hii. Buku hiyo ishia kwanza hiyo. Mimi. Weka na buku. Mimi. Wewe mimi. Mpelekee mke wako. Michongo mingi sio. Acha upumbavu, mpelekee mke wako. Unanizarau wapi wewe? Basi tufanye ngoja ibuku mimi nichukue boda. Alafu wote tunaona hata. Sasa nikwambie ukweli. Humu ndani hautoki wala utacheza nguo. Nakwambia kutachimbiko ndani. Sasa sikwambia. Tusifike huko. Anaona laki mbili mchezo kuipata, sasa anapewa buku leo. Sikia. Mwanaume mwenyewe mweupe Samboya anataka mpe buku. Mmeisikia hiyo? Maisikia. Ndio maana namchukia, tunamwona kila siku. Hivi ndo yule mweupe. Shoga yangu nimesikia na vile anavyopenda kutunyali. Leo yamekuta shoga yangu. Tutajaza watu bure hapa mna sababu. Acha niwajae. Si wote tuchama. Wewe nani asenijua bwana wewe? Acha niwajae. Simogopi mtu, sogopi sasa. Wewe nakuja. Wewe umemwambia nani? Naomba hela yangu mimi nakufuta. Unaondokaje? Mpe langu. Bwana acha mambo ya ajabu. Wewe una shida gani? Nisani pe langu bwana. Utaki kunizoea za kiasi hichi. Mbona nizoea sana wewe? Sikia bwana. Hivi unajua mimi nakulea sana. Hivi hao watu wako unaofuga hapa, mimi nikiamua kwenda kuripoti polisi. Saa yoyote na ikakutokea chochote, mziki utakaokuja hapa hautaweza kuzuia. Kuwa makini na mimi. Na viatu vyako yeye navichukua muone. Shamba mko umefuga tumbo baada kufuga hela. Muone. Na fuga la kwako. Sasa nyapo na shanga nauliza. Changamoto ya kazi. Madam. Chapa samba mtaka kuona mtu kwenye vitu mmekaa kando. Samahani bwana. Mbona kwenye mbingu. Masai kaingia disco leo. Shoga unaunguza zamu yako umbea tu. Kazi kitu gani? Wewe mara ngapi tena nipishaga na nyinyi hapa sasa hivi kazi shaka pasua mtoto wa mtu. Masai kaingia disco. Laki mbili unaona ilivyo shughuli kuipata. Shoga zangu, unajua kuna kitu kinanichanganya, alafu nashindwa kuelewa. Bwana, sisi unakuta tumepata labda kibwana, unaona tunalipa labda 200,000, 2,500. Unakuja hapa kwa madam anakupa 50,000. Lakini madam bwana vyake vinakuja humu, ndio kama mnavyoona yesterday, amekuja bwana yake ameambulia boku. Haya. Unaona sisi tunafanyaje kwa mfano? Kweli kabisa. Uswahili. Hapo ningesema mimi ndo ningeonekana mgomaji, jeuli, mwenye kiburi. Bora na nyie hilo swala mmeliona. Hapa tuondoke. Unaonaje? Na nyie mmeliona, tuondoke. Unaonaje? Nyie tutoke. Twende wapi? Tukaanze mambo yetu, tunashindwa kupanga tu mambo yetu. Yaani chumba shilingi 20,000. Defender huko. Zinapita vuvu. Eti nitoke hapa. Twende, kutoka hapa wapi? Unamuelewa? Wewe umetoka wapi? Unalizika na maisha hapa? Mimi simuelewi kwa sababu gani? Huyu kwanza ana siku 2, afu haelewi. Wewe bado hujabinuka vizuri ukaelewa hiyo pesa tuna uchungu gani? Ukapewa 200,000, madam akachukua laki na changanue vichwa. Sasa nyie mngekuwa kuchanganua maisha, nisingewakuta hapa. Hivi nyie mnamuelewa? Mami, hivi utajisikiaje? Uende ukabiduke usiku kucha upewe 200,000. Ufike hapa madam achukue 150,000 uchukue 50,000. Utajisikiaje? Yaani mimi hata siponipa tamia sio kama nitabu. Yaani kuko kwenye jumba zuri, nakula na lala, maisha yanaendelea. Mama, mimi naona bora sisi tufanye maisha yetu. Mimi mpaka nakasirika. Yaani kwa sababu kinachoniuma ni kwamba kuona mtu au sijui inawezekana kwa kuwa ni mgeni, lakini ninachoumia ni kuona wewe, yaani 200,000 umeifanyia kazi, umehangaika wewe, umebinuka wewe, alafu 200,000 unampatia madamu hapo. Kwa siku nyingine watu wamepita kupigana hapa. Unampatia 200,000 alafu mtu anakupa 50,000. Yaani anachukua 1,000,000. Kichwa chako kikoje? Mimi bora ndio kukaa hapa tu. Nyuka. Siku 2 tu ndo maana hajaelewa muziki wapo ukoje. Listen, Queen, listen kwanza. Kwambie kitu. Ni bora hiyo 200,000 umletee madam au umekucha.
Shoga mna mitoko leo. Hodi. Hodi. Hodi humu ndani. Karibu, ingia. Asante. Karibu binti. Asante. Karibu sana. Asante. Mashikamoo. Marahaba, habari? Nzuri. Mama, mimi naitwa Gina, ni rafiki yake Mika, nimesoma naye chuo kimoja. Kweli eh? Ndio. Lakini sehemu ambayo nimemkuta Mika ni situation ambayo sijafurahia nayo. Yaani mama, nimemkuta Mika kwenye sehemu kama ya dangulo la kujiuza, yaani kama wale wadada wanaojiuza. Na yani sio kwamba kawaida yake Mika, sio kwamba halikuwa hivyo chuo, kwa ndo maana nikastuka sana. Mika unamfahamu vizuri? Nafahamu mama. Unasema umesoma naye? Nimesoma naye chuo. Na wapi umemkuta? Nimemkuta kwenye dangulo. Hebu subiri. Umesema dangulo? Ndio. Ikiwa maana kwa wale mabinti wanaojiuza, si ndio? Ndio. Mika mimi namfahamu. Mika ni mwanangu. Na hicho unachokiongea sitaki kukiamini. Lakini vile vile nikushukuru kwa hizo taarifa. Mika aliondoka hapa anasema amepata kazi, anaenda kufanya kazi. Umenisikia? Kwa hiyo nikiangalia na taarifa unazoniletea binti, nashindwa kuamini hicho kitu. Lakini vile vile nataka nikushukuru kwa hicho ulichoniambia. Je, unaweza kujua anakaa nyumba gani? Mama, anakaa yani ni nyumba kubwa hapo mtaa wa pili. Kwa ukitaka labda nikupeleke, naweza kukupeleka pia. Basi sawa. Haya, mama, mimi niondoke na hizi taarifa nishafikisha. Imebaki kazi kwa mama yangu. Ila nakusisitiza kabisa usiache kumfuatilia. Haina shida, asante binti mama, yangu. asante. Shoga, michunusi hata sielewi. Vichunusi vimenichosha mimi jamani, shoga yangu. Sijui hata nifanyeje. Vipi mpenzi? Mbona hivyo? Umekuaje? Mbona hivyo? Shoga yangu hapa na mawazo hata sielewi nifanye nini. Bana, juzi sinipata kibwana, kikanipatia 200,000. Kama unavyoelewa pesa zinaingia kwa madam. Bana, nashangaa. Naenda kuchukua pesa napewa 50,000. 50,000 ni mimi nasaidia nini? Zaidi mara 3 na 50,000. Hivi mama kwanza anatuchukuliaje shoga yangu? Uwenyeke wewe usiku mzima upewe 200,000 yeye akupe 50,000. Usikubali shoga yangu. Anatudanganya na hii nyumba. Hatusuki, hatuvai. Hatuna watu wetu huko nyumbani wanahitaji matumizi. Shoga, mimi nakwambia hivi, hii kitu hailali. Mimi kama ni hivyo bora niondoke. Ni bora nijitegemee mwenyewe kuliko kunyonywa huko. Kwanza nachokiomba kwanza, hii kitu hailali. Naomba uende ukamwakie sasa hivi pale amekaa pale sebuleni kwake. Hili halilali, lazima tumwambie. Si bora tukafanya kazi zetu wenyewe kama pale tulivyokuwa tunafanya. Tuko tunapungukiwa nini? Shoga yangu, mimi nachotaka kukuambia kama ataendelea na hizo tabia tuachane navyo. Sasa mimi 50,000 mimi inanisaidia nini? Sijapaka rangi, sijavaa nguo, sijasuka kama unavyoona. Tunaishije wenzako? Mimi naacha shoga yangu, sitoweza. Shoga, sikiza nikwambie kitu. Hapa ni moja. Mfuate kaka pale sebuleni kwake. Umwakie. Leo wala hata ilali. Asipoelewa shoga, tuondoke. Kama utakubali kunyonywa mimi nakuacha. Naomba nyanyuka umfuate sasa hivi. Tena kwa nini ngoja nimfuate? Naomba umueleze. Anatuchukuliaje huyu mwanamke?
naomba niongee na wewe kwa sababu kuna kitu kinanichanganya afu sielewi. Unaona? Juzi ile nilipewa 200,000. Nikashangaa umenipa 50,000, lakini nikasema labda kutakuwa kuna mambo labda hayakukaa sawa, nikaamua niachane nayo. Sasa na leo pia nashangaa unavyonipa 50,000, yani nashindwa kuelewa. Yani hiyo 50,000 inakuaje na hiyo 150,000 inaenda wapi? Hebu subiri kwanza, taratibu. Ongea na mimi kwa adabu. Sawa? Na ukiangalia tu tuna matumizi mengi. Ndio heshima. Kwanza chukua nafasi njoo kae ongea na mimi. Ongea na mimi umesimama? Yaani sikia, mimi nimevurugwa, unanielewa? Siwezi nikachukua kiti eti nikakaa afu nashindwa kuelewa. Hizo 50,000 150,000 inaenda wapi? Bwana wewe, taratibu. Taratibu. Nimekutoa huko niko kutoa na begi lako na nauli yangu. Umenisikiliza? Usije kunipanda kichwani wewe. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Ulipokuja ndani uko na mkataba. Huu ndani wa mkataba ndani ni shilingi 50,000 kwa sababu unakula chakula kizuri, unalala shingapi? Unaoga shingapi? Hebu sikia nikwambie. Wewe usitaki kutupelekesha sasa huko ndani labda kwa sababu ya hichi nyumba, sijui kwa sababu ya chakula. Chakula, nyumba, umeme, maji, ina maisha 150,000 yote inaondoka afu mimi unanipatia 50,000. Wasichana wewe mna tabia moja. Kwa sababu nimekutumia nauli kutoka ulikotoka. Madam tumia nauli ndugu yako amekuja. Utaratibu upi? Sawa. Huko ndani utaratibu ni 50,000. 50,000? Alafu hicho mimi nipate yani nipate 200,000 unanipa 50,000 inatoka wapi? Unafanya hivyo mdogo wangu. No. Kwani nakupokea vizuri? Yani kunipokea mbona mara kwanza umechukua nikawa nimekausha. Nikajua labda utarudisha. Haya basi. Sawa. Kuda. Sawa. Tulia. Sasa nikwambia kitu kimoja. Nilikuwa nakupenda. Alafu unajua nakupenda ndio maana nataka kunifanyia hivi. Yaani mimi haijalishi. Kwa sababu hapa ofisini kuna mikataba. Wasichana watu wajua watu wanajua kama una mikataba. Mikataba ya 50,000 imeidii. Taratibu mdogo wangu. Nakupenda kwa sababu ulivyo, nakupenda unajua kazi yako. Sawa? Mimi nataka tufanye kazi moja. Sawa? Mimi nitakuongezea hela. Ila siri yako. Sawa? Yaani ninachotaka hiyo pesa yangu utanipa au nichukue nguo zangu mimi niondoke. Kwa sababu sio kama kinanishinda hicho. Hata sasa hivi naweza kuchukua nguo zangu niondoke. Nishakuelewa. Sawa? Sasa nikwambie. Sawa. Hiyo hela naiweka kwa sababu ya kuweka vitu vingine. Unaweza ukaugua, unaweza ukabaka, unaweza ukapata ajali. Ongeza 20,000 iwe 120. Sasa hapo wenzako nalipa shilingi ngapi? Utajua wenyewe. Mko wengi. Yaani unajua kila mbuzi atakula kwa urefu wa kamba eh. Mimi nilikuja hapa kama mimi nimekuja kutafuta pesa. Kwa hao wengine sijui akini nani, mimi sielewi. Unaelewa? Nipo mimi kama mimi na nipo kwa ajili ya pesa. I think umeelewa. Sikiza nikwambie, sawa, nimekuelewa. Mimi wewe nitakupa, lakini nataka kwanza uwe na siri. Usimwambie mtu yote yule kwa sababu ukishasema kwa wenzako kama atanijia juu. Sawa? Usijali kuhusu hilo. Mimi siwezi kumwambia. Kwa hiyo wewe cha msingi mimi ninakuelewa kwa sababu naona uko vizuri. Kazi yangu inaenda vizuri. Sawa? Weka nia, fanya kazi. Mimi mambo mengine yote niachie mimi. Wewe nitakuwa nakupa, sawa? Sawa. Lakini naomba usimwambie mtu yote, sawa mimi? Ndugu wangu. Ana mikwala. Alipiga saluti. Acha, yani ana mikwala yule mama yule. Usipomwakia. Kwa shoga yangu na wewe una mpango wa kumwambia? Sitaki kumwambia. Ila kumwambia tajua mimi ndo ninakwambia. Lakini mimi ndo kama hivyo saizi. Mama anatoka nenda kumuona mamangu mara moja. Nenda kwa rafiki yangu. Nikipata kichwa huko namalizana nacho. Hapo kuna hatari. Shoga yangu tujitahidi basi tumalizie hivi nguo fasta uwai. Ni wai shoga kujua lenyewe hilo. Kamkuta huyo ashabadili maamuzi. Na bwana yenyewe anajishaua saa hizi piskali nyingi mjini. Dadi kama zote. Mwita dadi hizo hata watoto wake hawamwiti nyumbani. Ndio hiyo ile issue.
Tulimalizana na kuambia sema shogangu. Aliniambia niseme kwa wengine kwa sababu kila mmoja atataka na yeye apewe hivyo. Akasema basi mimi nitamuongezea. Ila alikataa nisimwambie mtu. Kila mtu atakufa na huyu, yani kila mtu atapambana na hali yake hapa. Kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba. Nitakuwa na aga zangu nenda kimya. Shogangu na mimi hiyo plan nataka nianze kuifanya. Hiyo mimi naona iko vizuri tu. Iko poa hiyo. Ila shogangu na tabia mbaya. Kwenye kufua unaenda kukumbuka nguo zako tu. Kwenye kuvaa nguo zangu unavaa. Hebu niache kabisa. Toka hapa hapa. Hivi wewe ukumbuki juzi ulichukua nguo yangu. Unaona? Ukavaa. Alafu ulivyokuwa na akili fupi ukafua zako wewe kwangu ukaacha. Unaona? Mimi leo tu nikasema ngoja niamue tu nivaepo tu hiyo. Wake. Lina nini jingine? Vipi sasa kuhusu ile nguo pale kwa Rachel ulichukua? Ile kama ipenda ulichukua. Na nataka je ninunue vile kwa sababu naona ndo fashion tunaingia mjini. Mimi ni mamake na Mika. Mika alitoka nyumbani, anaaga, anakuja kutafuta kazi. Alikuwa ameshatafuta, baadaye akasema anakuja kufanya kazi. Lakini nina muda simpati kwenye simu. Sina mawasiliano yake yoyote. Sasa kama mzazi nikachukua jukumu la kuulizia, kutafuta huku na huku kwamba anaweza kumpata wapi. Lakini kwa bahati nzuri nikapewa maelekezo kwamba yuko hapa na nikapewa namba ya nyumba hii. Ni kweli. Kwa hiyo sasa nimekuja niulize kama yupo hata nipate kumuona. Sijui yupo, nimemkuta. Ni kweli Mama Mika, kwanza karibu, nikukaribisha. Asante sana. Pili, Mika anaishi hapa. Ndio. Nafanya naye kazi. Naye ni msichana wangu kwa wafanyakazi wangu. Ndio. Mika kwa kweli kwenye simu, Mika ana simu sasa hivi. Simu alikuwa nayo iliibiwa. Kwa hiyo ilivyoibiwa kabisa nimpe line yenye jina langu nikamsajilia. Kwa hiyo ndo maana bado mpati, lakini yuko salama kabisa. Labda ni kazi gani anafanya labda au anashughulika nazo? Mimi bwana nafanya biashara nalenga mteja mmoja. Ila biashara yangu na kwenye mtandao. Kwa hiyo natoa picha kwenye mtandao, naangalia biashara gani sasa kaingiza kwenye jamii kazunguka. Nikishaipata naiokea order na iagiza, ikifika hapa na hapa wasichana. Kwa hiyo sometimes muda mwingi sana kutaba naenda kwenye masoko ya wateja kwa sababu watu tunawafesi uso kwa uso. Ila bidhaa tunazichukua tunaangalia kwenye mtandao. Kwa hiyo ndo kazi yetu kubwa tunayofanya. Na nao wengi siko nao peke yake. Lakini biashara ya mtandaoni inalipa dada? Of course kidogo. So unaona at least tupo. Unaona tunaishi nyumba ya hivi. Wasichana wanakula, wanasuka, wanavaa. Tunamshukuru Mungu, vitu vingine. Basi ni heri kama ni hivyo kwa sababu ni hivyo ukiwa na mtoto hujui yuko wapi, umemsomesha, ameaga anaenda kufanya kazi. Sasa hivi kuna ajali, kuna nini, alafu unamtafuta kwenye simu umpati. Lazima uwe na wasiwasi. Kwa hiyo ndio maana nikajaribu kupata utaratibu ili angalau niweze kujua anapokaa. Mimi nimetulia sasa. Sema tu sasa hivi bahati mbaya tu. Leo amekuta hayupo, ameenda mjini. Wameondoka jioni hapa. Kuna kazi ameenda kufanya huko. Kwa hiyo hayupo kwa muda huu. Ila akifika mimi nitampa ujumbe. Unajua haya sasa hivi ni mbaya, mambo yamekuwa mengi. Lazima mtu mfuatilie mtoto wako, lakini Mika yuko salama. Yuko mikono salama kabisa. Mimi niko hapa kama dada yake. Nawafuatilia, naangalia kazi zao kwa sababu nawatuma kazi ni mengi. Kwa hiyo lazima mwisho wa siku lazima tuonane. Na bado tunaishi nyumba moja huko ndani. Tunakula chakula sehemu moja. Ni kweli wabinti wadogo kweli wakiwa na uanga. Subiri bana niongee na madam. Madam, hebu sikia bana. Kuna bwana nimempata, unaelewa? Sasa anasema usiku mzima 1,500,000. Wewe unaionaje hiyo? Mimi hata sijamuelewa maana hapa nimeshamwambia mimi siwezi hicho kitu. Mika. Nini umevaa hicho? Hapana mama, nimevaa tu nguo kwa sababu niko. Nakuuliza nini umevaa hicho? Hayo maadili ya kuvaa hivyo ndo ulijifunza nayo nyumbani? Nimevaa tu nguo ndani mama. Unasema?
Ni nguo nimevaa tu, nipo ndani. Upo ndani wakati maelezo yako nimeyasikia ukiwa unatokea huko. Hapana mama. Mamika. Samahani. Amevaa tu kwa sababu yuko nyumbani. Sisi ni wasichana tu hapa tumekaa. Na mimi dadao. Hamna kitu kibaya chochote kile. Hapana dada, nimesikia. Na maelezo ya simu nimeyasikia, ni kama mtu unayetoka. Hizo ndo biashara unafanya? Uliokuwa unaongea nayo ni ya nini? Hamna. Hakuna tatizo. Mimi sijasikia. Ulivyokuwa unatoka huko nilijua kwamba labda ni kaisi, lakini nikasema lakini umefika hapa maongezi yote nimeyasikia. Hiyo ni nini? Mwenye nyumba tena anadai kodi yake madam. Nini hicho kinaendelea? Lakini mama, mbona hamna tatizo? Nakushangaa tu unaanza kuniwakia sasa hivi. Unasema unanishangaa wewe? Msigombane basi mama. Ndio biashara hiyo ya kulala na watu mpaka asubuhi unaongea nao? Kwa kiasi cha pesa ambacho nimesikia unaongea? Ndio biashara ya mtandao hiyo? Ndio biashara ya kuuza bidhaa za mtandaoni? Mamika. Samahani, sio unaongea kwa sauti. Hata jirani wanatusikia. Hebu subiri, umezaa wewe? Una watoto wewe? Ndio. Nakuuliza umezaa? Ndio. Umeenda leba? Ndio. Sasa una habari gani ya kuniambia hivyo maelezo yasiyoeleweka? Kwa hiyo unaona sipo sahihi kwa ninachokiongea mpaka unasema nifikishe sauti. Je, ungekuwa wewe umemkuta binti yako ametoka nyumbani, amekwambia anaenda kutafuta kazi, ulimsomesha ukahangaika, leo hii unakuja kujua kazi anayoifanya ndio hii baada ya kuhangaika. Ona na huyu binti mavazi aliyoyavaa. Ni mavazi gani haya? Kwani auntie, ni kozi gani ambayo huyu mama amemsomesha binti yake anataka ifanye? Mama, utavuna ulichopanda. Kelele we mtoto. Mmekutana ukubwani, unajua alikotokea? Unajua maisha yake? Lakini mama si mtu mzima huyu. Unasemaje? Siku akija mama yako mjibu unavyotaka kama huyu alivyonijibu. Unajua amekuaje? Hebu twende haraka sana. Twende. Hisi hatari. Wewe kwa watu na polisi hapa. Utaniua kwa moto. Mimi ngoja kwanza na mimi nikajiandae. Unaendeleaje ndugu yangu? Endelea vizuri. Habari za siku? Nzuri, karibu. Kama siku 2-3 hatujaonana. Hatujaonana kweli, mambo mengi hapo ni. Ndio. Sasa ni mimi kilichonileta, nimeleta mchango. Ndio, ule wa chama. Sawa. Nimeleta mchango kile. Sawa, karibu. Ni kisusa. Sasa hii hapa 10,000. Sawa. Sasa 10,000 utaniwekea kwenye mchango wetu 2,000 ya Isa. Sawa. Lakini pia unitolee taarifa sipoonekana muda. Taarifa nitatoa, lakini sasa hivi tumepanga faini. Yaani wiki ijayo jitahidi kabisa ujipange kuhudhuria. Okay. Kwa sababu usipohudhuria faini ni shilingi 5,000. 5,000. Yangu 5,000 amjui mambo yalivyokuwa, ndio hivyo, kila mtu anahangaika. Kwa hiyo nani atakaa sasa asubiri kupokea ile ya wenzio wakati wenzio wapo wanafanya kazi? Wewe amna bwana, tutazipata hizo 5,000 faini. Kwa hiyo wewe jipange wiki ijayo na wewe ufiki walau utoe hata mawazo yako. Lakini sawa. Ndio. Mbona mimi nimeileta, nafikiri wiki inayokuja nitakuwepo. Jitahidi. Hii haina shida kwa sababu umekuja mapema. Nataka niende hivi. Sawa. Lakini kabla sijaondoka, ndio. Kuna kitu ni nataka nikushirikishe tuongee bwana. Sawa. Unajua sisi wanawake au tuna watoto tunapitia changamoto sana. Ni kweli kabisa. Mimi kwenye hiki kipindi nimepitia changamoto ngumu sana. Kweli, sione nilikuwa sionekani, lakini kuna mazito nilikuwa nimeyabeba. Ndio. Mimi nina binti zangu, si unawafahamu? Nawajua vizuri. Ndio. Nilivyohangaika nao unajua. Najua. Tokea baba yao ameniacha. Ndio. Nimefariki. Siwazeba mimi kama mimi. Ndio. Nimejitahidi kuwasomesha, lakini sasa mmoja. Kama wiki 2 zilizopita. Turabu au dada yake sasa. Sawa sawa. Sababu huyo yuko vizuri. Na dada yake wakati mwingine anatoka shule.
Sasa kwa sababu kuna vikozi alikuwa amejifunza chuo na nini, sawa, aniambia mama, nimepata kazi. Ndio, naenda kufanya kazi, kuna sehemu nimepata, nikafanye kazi, nikaangaike. Pia sawa, si unajua amekuwa. Ndio hivyo, na mimi nikaona kukaa nyumbani. Ana ambaye amekuwa hivyo akipata kazi, inakuwa ni vizuri, anapunguza majukumu mengine. Kupata kazi ni vizuri. Sasa kama ameisha kuwa mdada wa kujitegemea, ukipata kazi ni vizuri, na yeye kuna majukumu mengine anapunguza. Wiki ya kwanza ndio, lakini namuuliza unaendeleaje? Naendelea vizuri. Ndio, kwenye simu uko vizuri? Kazi mama, kazi za mtandaoni zinalipa hivi, tunahangaika. Nafanya kazi za mtandaoni. Sawa, niambie hivyo. Pia sawa. Kavuta hapo wiki ya kwanza. Wiki ya pili inakaribia kuisha, wapo nyumbani nimekaa. Ndio, nikaona binti mmoja amekuja. Sawa, naye hodi, karibu mama, shikamoo. Pia marahaba. Ndio, mama mimi ni rafiki yake na miteli tumesoma wote. Ndio, karibu usaidie, mimi nimemkuta na yupo. Niambia, lakini mama, sawa, kuna sehemu nilikuwa napita. Ndio, nikamkuta rafiki yangu hayupo kwenye mazingira mazuri. Niambia mama, wanao anakaa kwenye dangulo la binti wanaojuza. Mungu wangu. Ndo kazi alikuwa anaenda kufanya. We mama, wewe. Basi Mika huyu naye mjua. Sema ndo Mika. Ndio. Ndio basi. Asante, mimi ninavyomjua sitaki kuliamini hili, lakini pia asante kwa taarifa, mimi nafuatilia mwanangu. Ndio, pia sawa. Siku ya kwanza, siku ya pili nikajipanga, kwanza nikapapeleleza. Ndio, nikaondoka mguu. Sawa. Kuna nyumba moja iko pale. Juu kuna nyumba moja ya kuna baba mmoja aliyatanga akaenda huko mikoani. Pale kwa Mzee George? Pale. Sawa. Ile nyumba kubwa. Ndio. Sasa huo kuna dada mmoja ndo amepanga sasa huyo. Pale kuna wadada wengi washana wanaingia wanatoka. Hapo sasa. Ile sasa mimi mwanao nilikuwa sijamuona. Usingemuona, alikuwa anafanya yamkini kwa kujificha. Sawa. Na wote mle wanafanya kwa kujificha. Sawa. Akanielekeza yule binti ni mimi kibona njia. Kaenda mpaka pale. Ndio nilichokutana nacho ndugu yangu. Ni kwa sababu tu hata na imani ilichangia. Sababu nilikuwa naomba sana, nilipata ujasiri. Sawa. Lakini hali niliyoikuta kule, ile inatisha. Tuwaombee watoto wetu na usikae ukamwamini sivyo watoto wa kike. Mungu usikae kabisa ukamwamini mtoto. Nilichokikuta pale ndugu yangu, nilistaajabu sana. Watoto wapo mle wanajiuza, wameishi kwenye nyumba ya Mzee George pale. Hapo ina maana hata mwenyekiti ana taarifa kuna vitu kama hivyo vinafanyika mtaani kwake. Taarifa ataipataje? Wanatoka kwa nyakati, kwa masaa usiku, hata mchana hawaonekani sana, na watu hawafati pale. Sasa wanaondoka, yani anatoka ni kama binti anaenda kufanya. Kwa hiyo ile nyumba wamepanga yote au kuna na wapangaji? Ndio maana kwa sababu kama wangekuwemo watu wengine sio wangekuwa wameshaona. Sio kwamba watu wote wanapenda hizo tabia chafu, wengine wangekuwa wamesha mripoti. Basi ndugu yangu, nikaenda pale nikamkuta yule bibie. Ndio, kwanza akanidanganya. Alikuwa anakufahamu? Alikuwa ni sawa. Akaniambia ndio biashara za mtandaoni, lakini mimi nilikuwa ninamuuliza, ila nilikuwa nimeshapata maelezo kamili. Kwa hiyo kama unamhoji kama vile hujui kitu gani kinafanyika pale. Nikamuuliza pale, "Endeleaje hivi na hivi, binti yangu yupo hapa anaitwa fulani hivi, nasikia amepata kazi hapa hivi na hivi." Kaniambia ndio, fanya kazi hapa za mtandaoni hivi. Sasa unajua kushtukiza bila taarifa. Sawa. Binti yupo ndani. Ndugu yangu anakuja kutoka. Pale tumbo la uzazi lilinicheza. Mungu wangu. Mika hapa ndo kazini ambele. Hayo mazungumzo niliyoyasikia mara mabwana kulala nao mpaka asubuhi mara nini. Wewe. Ndugu yangu. Mashida sisi. Mika mtoto huyu. Mika huyo hospitali.
mpaka mwili umesisimka rafiki yangu. Basi ikabidi nimchukue mtoto wangu. Ndio. Sasa huyo wanayekaa naye na yeye ni saizi yao au ni dada anawazidi wale? Anawazidi saizi yao sangapi? Kwa hiyo anawafanyia biashara wale watoto. Unafikiri wangekuwa nilikalao wenda wangekuwa hawawezi kukaa mle wakastahimili. Nilikalao watoto. Yule ni mtu mzima anawazidi. Ndio. Basi kwa hiyo nikamchukua mtoto wangu. Ndio. Sawa. Mungu atunusuru sisi wenye watoto wake. Sasa ikabidi nikwambie, sasa nilikumbuka tokea nakuja nikajua ndugu yangu na yeye ana watoto kama mimi. Muangalie binti yako. Sawa sawa. Muangalie binti yako. Angalia, yani kwa hili nimejifunza, usimwamini mtoto, chunguza anaenda wapi. Na watoto kinachowaponza si ni makundi. Ndani anaweza akajifanya ni kondoo, kubakisha toka nje huko anakuwa mbwa mwitu. Ndio hivyo. Kwa hiyo ndugu yangu, pole sana mpenzi. Niona nilikuja nalifikiria. Sawa. Hata kuondoka ikabidi nikwambie. Sababu na wewe ni mzazi mwenzangu. Kwa hiyo sasa hivi mtoto unaye au ilikuaje? Ninaye mtoto, nimemtoa. Na sasa kilichokuja kuniumiza mwanangu Nyasi. Mungu wangu. Pole sana rafiki yangu. Ngoja niondoke. Yaani jamani, hao watoto mbona watatuua mapema rafiki yangu? Kilichonisaidia ni imani tu. Siniogopeshe. Vikundi ndio vinawaponza. Yaani mimi Lena akiondoka kama hajarudi hapa nyumbani, nilikuwa sina amani. Na humfuatilia. Ananiaga mara anaenda kwa rafiki zake, mara anaenda kwenye birthday huko kwa rafiki zao. Niambie. Dianza hivyo. Usiniambie. Anaenda kwenye birthday mara anarara anakuja asubuhi. Siku moja nikamfuma kinguo hivi. Mimi ngoja niondoke. Sina ila tema kikubwa tusidi kuwaombea watoto Mungu. Mimi mbona nguvu imeisha. Ndugu yangu. Mimi naomba nikuache. Yaani mimi hapa nilipo hata nguvu ya kukutoa imeisha. Hamna wewe. Ngoja nimuite Lena kwanza ni. Hebu muite uongee naye. Asante sana. Lakini usisahau kunitetea huko kwenye na. Yaani huko usiwe na shida, nitakutetea. Pole sana. Asante. Wasalimie watoto. Haya bye. Lena. Wewe Lena. Lena. Ina maana unisikii huko ndani? Unajua Lena kwa nini nimekuita hapa? Hapana, sijui. Nimekuita hapa. Nataka leo niambie ukweli. Huwa unaniomba ruhusa, unaniaga mama naomba kwenda kwa rafiki yangu kutembea. Mama leo kuna birthday ya rafiki yangu. Naomba uniruhusu niende mapema. Sasa leo nataka uniambie wewe unaenda wapi? Ninapokuaga mama ndo ninapokuwa naenda huko. Huko wapi? Kama ile juzi tulikuwa tumeenda kwenye birthday ya Wema. Ndo huko nilienda huko afu nikarudi nyumbani. Ina maana nilikuwa naongea na mama Rahabu hapa hujanisikia? Hapana. Unaona hii hela? Kaileta mama yake na Rahabu. Lakini anakuja kuniambia mtoto wake Mika ameharibika. Alikuwa anaaga nyumbani anaenda birthday, anaenda kutembelea marafiki zake. Hivyo kama unavyokuwa unaniaga. Kilichotokea Mika ameaga nyumbani kwamba amepata kazi. Anafanya kazi ya mtandao. Kumbe ameenda hapo kwa mzee George. Ndo kuna dangulo, kuna dada anawapangishia mle, ndo anafanya kazi ya kuwauza. Sasa alivyoniambia vile, yaani akili imevurugika sana. Kwa sababu na yeye huwa anaaga birthday unazoniambia. Anaaga kwenda kwa rafiki zake. Sasa na wewe nakuuliza mwanangu, ndo birthday hizo ndo unakoendaga huko? Na kinachoniumiza na kinachonishawishi ni kuulize, make wewe Mika ni rafiki yako, fika. Kipani. Mika ni rafiki yako. Lazima uwe unajua kila kitu. Ila umemfichia tu siri yako. Hapana, sijui. Huwezi kukosa kujua. Wewe unatembea. Ina maana hujui mle kama kuna wasichana mle wanaojiuza. Mami ndo nasikia sasa hivi wewe hapa ukisema. Sijui. Kweli? Ndio. Angalia mwanangu. Nia sasa hivi inaogopesha.
Unasikia kila siku kwenye taarifa, mara wasichana wamebakwa, mara wameuawa, mara wamepotezwa. Sije ukapotea mwanangu, mimi nikapata shida yako. Ndio mama. Nadhani unanisikia. Ndio. Nakusikia. Na wewe urafiki mimi nautilia mashaka. Isije ikawa na wewe umeshapata tatizo. Sasa ninachokiona hapa, Jumatatu ndio tutaenda hospitali, niende na wewe kupima, kwa sababu hiyo wiki uliopotea wiki nzima siwezi kujua ulikuwa wapi. Ndio. Umeelewana? Ndio mama. Haya. Basi. Bwana Yesu asifiwe mchungaji. Amina. Za uzima. Za uzima nzuri, nashukuru Mungu. Lakini mchungaji, nina tatizo. Mchungaji, nafikiri unatufahamu familia yetu. Nakufahamu vizuri, lakini pia naifahamu kazi yako. Asante mchungaji. Mimi ninajitahidi kuomba sana. Najitahidi kuiombea familia yangu mchungaji. Nimekuwa nikiomba kwa ajili ya ndugu zangu hata na watu wengine pia. Ninajitahidi kuja kanisani. Ninaelewa sana, unajitahidi kuja kanisani, na kwenye kanisa hili umekuwa wa baraka sana wewe na familia yako. Lakini mchungaji, nimekuwa na tatizo nyumbani kwangu, hasa kwenye familia yangu. Nimekuwa na majaribu ambayo nahisi kama imani yangu inataka kutindika. Mtoto wangu Mika amebadilika sana mchungaji. Amebadilika sana sana sana. Hivyo basi, nimesikia kidogo amani inakosa. Nikasema kwa kuwa wewe upo na Bwana amekuweka kwa ajili yetu sisi, nije nikuone, nikueleze mchungaji haya, ili kwa kile ambacho Mungu amekujalia unisaidie katika ili tuone tunafanya nini. Nisaidie baba mchungaji. Mama Mika, kwanza nikupongeze. Amina. Kwa sababu kanisa hili limepoteza washirika wengi kwa kuanguka kiimani. Watu wamekuwa wakiwaza kwamba jinsi ambavyo wanajitoa wao kumtumikia Mungu, labda Mungu haoni kazi yao, labda Mungu hawakumbuki, na wengi wameanguka kiimani. Lakini nikupongeze wewe kwa hatua uliyoitumia kuhakikisha unakuja kanisani. Hilo ni jambo jema kabisa. Wengi wao wamekuwa wakiishia kwa waganga. Wengi wao wamekuwa wakifanya vitu ambavyo hata havimpendezi Mungu. Lakini huwezi kujua kwamba Mungu ana kusudi gani na familia yako. Mungu anaipima imani yako kupitia familia yako. Mungu anaweza kuipima imani yako kupitia biashara zako. Mungu anaweza kupima imani yako kupitia hata nyumba zako. Kwa sababu tunakwenda mbali, njia ya Mungu kupima imani yako inakuwa ni kubwa sana. Kwa sababu watu wengi wanapopata majaribu, kitu wanachokiwaza ni kufanya tofauti na mapenzi ya Mungu. Na warokole walio wengi wamekuwa wakipoteza imani yao pindi pale wanapopata majaribu. Amen. Amina. Wamekuwa wakimwasi Mungu na kujua Mungu hayupo. Na nikupongeze kwamba wewe umeamua kuja kumkimbilia Mungu kwa sababu ya imani yako. Amina. Kuna washirika wengi tumewapoteza hapa kanisani. Mtu akipata jaribu kidogo, basi anajua kwamba Mungu kamwacha. Anapopata jaribu kidogo, anajua kwamba Mungu hafanyi kazi. Anapopata jaribu kidogo, anajua kwamba Mungu hamwangalii. Na wengi wamekuwa wakianguka hapa kanisani. Lakini ninakupongeza sana, na Mungu ataendelea kupigania kwa sababu umeonyesha nia ya dhati ya kumwamini. Amina.
Isaya 61 ningependa tusome wote na uweze kusikia. Sema, Roho ya Mungu hii juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Ni watu gani wanaweza kuhubiriwa habari njema? Biblia inasema ni wale wanyenyekevu. Watu wanyenyekevu wanapopokea habari njema, mioyo yao iliyovunjika inagangwa upya. Nani anawaganga moyo? Mungu anawaganga moyo. Amen. Wanyenyekevu peke yao ndio wanahubiriwa habari njema, na ndio wako tayari kusikiliza habari njema. Habari njema ni ipi? Ni neno la Mungu. Amen. Amen. Sasa tumwombee Mika. Eta mikono yako tuweze kumwombea Mika. Mtakatifu Mungu mwenye nguvu, ninajua wewe ni mfalme wa amani. Ninakushukuru kwa sababu ya mama huyu. Mama huyu ameonyesha imani yake kwako. Amekukimbilia wewe mbali na yote misukosuko aliyoipata kwenye familia yake, lakini akakukumbuka kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na bado imani yake haijaguswa na kitu chochote. Ninajua una mapenzi yako na ninajua unatenda kwa namna tofauti. Endelea kumpa imani, endelea kumlinda. Imani yako na amani yako, kwa sababu wewe ni Mungu wa amani. Basi gusa familia yake ikapate kuwa na amani. Gusa watoto wake, gusa kila alichonacho huyu mama, kwa maana dhahiri amejionyesha yuko vipi machoni pako. Ninaelewa Mungu upo mahali hapa. Ninaamini unatenda sawa na mapenzi yako. Kupitia imani yake ikawaguse watoto wake, ikaguse akili zao na mienendo yao, ikaguse maisha yao, wakukumbuke na kukujua kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Nina imani na naamini kwamba Mungu hujawahi kumtupa mtu yoyote ambaye amekukimbilia. Ninajua wewe ni mfalme wa amani. Basi kalete amani sawa na mapenzi yako, mfalme amani. Gusa watoto wake wote wawili, achilia nguvu kwao, walinde mfalme amani, wape nguvu, wabariki Mungu mwenye nguvu. Asante, na tunaomba haya katika jina la Yesu. Asante mfalme amani, asante kwa nguvu yako. Najua unakwenda kugusa familia yake, najua unaenda kugusa watoto wake, utagusa amani yake moyoni na kila kitu kitakwenda sawa. Tunaomba hayo katika jina la Yesu. Amen. Amina baba. Mama Mika, ubarikiwe baba. Wakati ninaomba nimeona Mungu akiachilia furaha mpya kwenye familia yako. Amina baba. Endelea kumtumaini Mungu. Nashukuru. Na siku moja utauona mkono wake. Amina. Barikiwa sana. Asante. Lakini nitamhitaji Mika pia niweze kuzungumza naye. Sawa. Japo nilikuwa tayari ile Jumapili ambayo kuja kanisani, nilimwagiza mdogo wake aweze kumuita ili niweze kuongea naye. Sawa mchungaji. Nafikiri atakuja. Acha tufuatilie ili. Barikiwa sana. Kila kitu Bwana atatenda kitakuwa sawa. Mungu akubariki. Amina. Ubaki na amani ya Bwana mchungaji. Amina. Nilalapo niwe karibu
Karibuni sana. Asante. Bwana asifiwe. Amina za uzima. Mmefanana kama mapacha. Najua nilikuwa naongea na mama yenu juzi. Akaniambia watoto wako wanafanana sana. Na jinsi ambavyo wewe unampendeza Mungu, pia itakuwa vyema watoto wake pia nyie mkimpendeza Mungu. Amen. Nikushukuru sana kwanza Rabu. Unajitahidi sana kuja kanisani. Lakini dada yako nina kama wiki 3 hivi sija kuona kanisani. Labda changamoto ni ipi? Eti una changamoto gani ambayo inakufanya uje kanisani? Sawa. Mamako aliniambia kila kitu. Jumapili iliyoisha nilikuwa naye hapa. Tulizungumza kila kitu. Labda nikwambie kitu kimoja. Ukitaka nguvu ya Mungu ifanye kazi katika maisha yako, jitahidi sana kuwa karibu na Mungu. Amen. Kwa sababu ni wiki ya 3 sasa hivi hata kwenye kwaya ya vijana sikuoni. Changamoto zinakuwa nyingi. Okay. Sasa tumekaa na kufikiria sana. Umeamua tu kuchagua wewe kuwa mwenyekiti wa vijana. Kwaya ya vijana. Uko tayari? Mchungaji, sipo tayari kwa mwenyekiti wa vijana. Kwa sababu sipo sawa kiafya. Kwa nini? Kwa afya mimi sidhani kama kuna tatizo, kwa sababu mama yako ni mshukuru sana. Kwanza mama yenu anawaombea sana. Kwa hiyo kwenye swala la afya ondoa shaka kabisa, usiwe na wasiwasi. Na mimi utakaa sawa. Nini? Unauma kitu gani? Unauma nini? Mchungaji, kutokana na kile kikundi nilichokuwa nimejiunga cha wale madada, Mkwaje? Nimekutwa na HIV. Labda nikutoe wasiwasi. Unajua nikwambie kitu kimoja. Kwa Mungu hakuna magonjwa. Kwa Mungu hakuna magonjwa. Kwa Mungu kuna uzima. Amen. Ukibadilika na kushika neno sawa sawa na kuhakikishia kwa kuna ugonjwa. Unapokuwa kwenye nyumba ya Mungu, jua kwamba wewe ni mzima. Utakaposimama sawa sawa mbele za Mungu, HIV itaondoka yenyewe. Labu, ninaelewa hii hali ulionayo kwa sasa haiko sawa pia kwako, si ndio? Usiwe na wasiwasi. Kwa imani ya kwako na ya mama yako, ndugu yako atakuwa salama. Labda nikwambie jambo moja. Umepata nafasi kubwa sana. Kwa ninakuomba mtumikie Mungu. Rudi kwa Mungu. Na kwa sababu pia sasa hivi umeshaondokana nao mabinti, umempokea Bwana kuwa mwokozi wa maisha yako. Naamini kila kitu kitakaa vizuri. Amen. Mungu atakusafisha. Amen. Kwa hiyo nafasi uliyoipata ya uimbaji na kuwa mwenyekiti wa vijana itatengeneza njia kwako. Pia nitakwenda kuomba kwa ajili ya hilo. Basi tuombe pamoja. Fumbeni macho tuombe. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya maongezi haya. Asante kwa kuwabariki wanao. Wamekuwa na moyo wa hekima wa kukurudia wewe. Mguse mtoto wako huyu ambaye sasa anahisi kuwa mnyonge kwa sababu ya yale matokeo aliyoyapata. Ondoa ugonjwa katika damu yake. Ondoa ugonjwa katika mwili wake. Mpe nguvu na kuomba umsaidie ukapate kumponya. Mpe nguvu. Mpe uaminifu katika huduma hii aliyochaguliwa na kanisa kuwa mwenyekiti wa vijana na kwaya. Muimarishe, mlinde, mpe afya njema. Wabariki wao na familia yao. Zidisha imani kubwa sana kwa mama yao, akapate kuwa na imani juu ya watoto wake, na watoto wake wakapate kumsikiliza mama yao. Nina imani na naamini hii safari umeianza wewe. Sina mashaka kwamba unakwenda kuimaliza wewe. Asante Mungu mwenye nguvu,
na kuomba hayo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mbarikiwe sana. Mbarikiwa. Asante mchungaji. Mnaweza kwenda kuendelea na ibada, nadhani karibia inaanza. Tutaweka vizuri taratibu zako. Mbarikiwe. Nashukuru. Mbarikiwe. Asante mchungaji. Kama nilivyokuambia, matendo ya Mungu ni makubwa sana. Amina. Na kile ambacho mimi nashukuru Mungu sasa hivi namuona binti yako ametulia. Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu binti yako ametulia. Matendo ya Mungu ni makubwa sana. Amina mchungaji. Na Mungu anapoamua jambo litokee kwako, yani majira yake yanakuwa ni tofauti. Ndio. Nakumbuka siku umekuja ukilia pale kanisani. Nilikwambia Mungu atafanya sawa na imani yako. Amina. Kwa sasa naona umetulia na watoto wako. Ni kweli. Nashukuru Mungu. Na amani. Nataka nikwambie jambo moja na nikuhakikishie. Ndio. Kwa sasa unakuwa na wasiwasi kuhusu afya ya mwanao. Lakini mabadiliko yatakayofanyika utamwogopa sana Mungu. Amina, nashukuru. Sasa tutakwenda kuomba. Ndio. Kwa ajili ya familia hii. Mungu azidi kuwalinda. Amina mchungaji. Mungu azidi kuwabariki. Mungu azidi kuwapa neema zake. Amen. Tuombe. Mungu wangu na Baba yangu, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu, Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Ninakushukuru kwa ajili ya familia hii. Familia hii umeweka karibu na wewe. Na nina kila sababu ya kusema familia hii inahitaji neema na baraka. Familia hii inahitaji nguvu na ulinzi wako. Achilia nguvu na baraka Roho wako Mtakatifu apate kuwa pamoja na familia hii. Familia hii inahitaji mafuta kutoka kwako. Mungu mwenye nguvu, zidi kubariki watoto wa huyu mama. Huyu mama amekutumainia sana, amekukimbilia sana, lakini mawazo yake yote na nguvu na akili zake zote zimekuwa kwako. Wewe Mungu mwenye nguvu, zidi kumlinda, zidi kumbariki. Gusa watoto wake, gusa mioyo ya watoto wake. Achilia nguvu na baraka kwao, mfalme wa amani. Ilinde familia hii. Ninaamini kwako pasipo njia inakuwepo. Mbariki mwanae. Ponye ugonjwa unaomsumbua. Mponye kila aina ya usumbufu. Muimarishe akapate kukutumikia. Awe na imani kama ya mama yake. Ninaomba hayo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Amen. Mbarikiwe sana. Kwa hiyo yuko tayari tunaweza tukaondoka. Lakini mchungaji, neno la Mungu linasema mtumishi wa Mungu akiingia kwenye nyumba ya watu wake inastahili ya kung'ute mavumbi. Amen. Kwa hiki mchungaji, unajua na huduma ili iende, ukakung'ute mavumbi mchungaji. Na huduma ili iende, endelee kuwepo. Amina. Barikiwe sana. Nashukuru. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Mungu akubariki. Bwana Yesu azidi kukutia nguvu. Amina. Basi Mungu awabariki. Nashukuru Mungu. Amina. Sawa. Basi sisi twende. Sawa. Hebu unaenda hivyo na mchungaji. Nenda ukampeleke mchungaji.
mbona nawatafuta kwenye simu? Kwanza sasa hivi mnakaa wapi? Yaani tulipata matatizo mpaka pale tulishafahamu, usiamini. Kidogo maisha yalishuka, mambo yakawa magumu. Yaani mikosi juu ya mikosi toka ulivyoondoka. Alafu unajua wewe ndio ulikuwa na wateja pale kwetu. Kwa hiyo sasa angalau sasa hivi hali sio nzuri. Kwa hiyo pale tulihama, ile nyuma tushaiachia. Siwezi naishi huko Uswahilini, usiamini. Sasa hivi ndo umehamia huko Mambo yamebadilika. Afa ile namba yenyewe nilipoteza si mambo yalivurugika pale katika. Maskini, pole sana. Mimi ndo hivyo. Unaendeleaje lakini? Mama yako siku umefika? Nakwambia wewe acha. Yaani ilikuwa ni vurugu, nakwambia nimeenda nyumbani pale kwa pashikiki. Ndio hivyo mama akanipeleka kanisani, nikapelekwa kwa mchungaji. Mimi sasa hivi nimeokoka. Unajua sasa hivi mimi ni mwenyekiti wa vijana kwao na wai ibada ya jioni. Kwa sasa madam, mimi nachokushauri wewe mrudie bwana. Mimi ninavyoona Mwenyezi Mungu anatumia hivi ili wewe umrudie kupitia. Tumrudie bwana. Mimi ndo ninachokushauri hivyo kwa sababu mnaona kama sasa hivi matatizo yanayowapata hampati watu. Mnaona ndo maisha yameshawapiga sasa hivi mnakula mchicha. Yes, kula mchicha na kukumbuka sana. Kwa hiyo mimi nachoona mimi nakuomba hata naona hapa nimenunua mdogo wangu na hali ngumu. Nataka nawaza hata labda nikisema labda niache hivi. Nitaishi maisha gani? Kwa elimu gani nilionayo mimi? Wakati zile kazi ndo zazo nilisha. Madam ukikaa ukatulia, mbona Mwenyezi Mungu atakushushia baraka, utafanya vitu vyenye maana na utapata pesa. Lakini sasa madam, unajua kuna hivyo vitu waga vina mwisho utajiuza mpaka lini? Mimi ndo ninavyokuambia sasa hivi mrudie bwana, ukirudi kanisani, ukaombewa na mchungaji, mambo yanakaa sawa, unapata kazi zenye maana na maisha mengine yanaendelea. Labda cha msingi, labda tu mawasiliano. Sasa utanipatia namba yako. Ukishanipatia namba yako, nitaandika, nitakutafuta hiyo siku. Haya. Mimi nitakuja. Jali madam, mimi niko tayari na wewe. Haya madam. Bye. Mika, ni kupongeze sana kwa hatua uliyoichukua wewe na rafiki yako. Kwa sababu wewe umekuwa ni mbegu kwake. Na Mungu aendelee kukubariki. Unapomuona mwenzako njia zake sio nzuri na hazimpendezi Mungu, watu wengine wamekuwa kama vile naweza akamrushia maneno, labda akamwambia yeye ni anakosea sana, lakini wengi wamekuwa wakikosea. Kwa sababu mtu anayekosea hajui kama yeye anakosea. Hapana. Mtu anayekosea siku zote anaweza kuona anachokifanya ni kamilifu kwake. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya wakati wake na muda wake aliopo, lakini pia na maisha yake jinsi anavyoyaendesha. Kwa hiyo mimi huwa sipendi kusema watu wanakosea, bali watu huwa napenda kusema wanakwenda tofauti labda na utaratibu wa maisha ambayo Mungu anayahitaji. Nikupongeze Mika, najua umetumia akili nyingi sana. Kama ungekwenda kumwambia rafiki yako kwamba hizo tabia za kujiuza ni mbaya, nadhani asingekuelewa. Kweli mchungaji. Kwa Mika umejitahidi sana. Kama usingelijitahidi basi ungeligombana na rafiki yako. Sababu ungeanzaje kumweleza kazi unayoifanya ni mbaya. Umetumia kazi kubwa sana kumshawishi, lakini pia nawapongezeni kwa hatua mlioitumia kwa sababu mmechagua njia sahihi kabisa. Amina. Na kukaribisha sana kanisani. Asante sana mchungaji. Lakini pia ningelipenda kulisoma neno la Mungu ili tutembee na neno la Mungu. Tutembee na neno la Mungu kwa sababu ni uzima na neno la Mungu ni ufunguo. Neno la Mungu linatufanya tuishi maisha ambayo Mungu yeye anahitaji. Amina mchungaji. Neno la Mungu ni uzima. Amina. Sasa tusome neno la Mungu. Linasema kwa sababu ukimkiri Bwana Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Amen. Amina mchungaji. Ukiri wa kinywa chako, utayari wako wa kumkiri Yesu Kristo Mwokozi wetu, utakuweka huru. Amen mchungaji. Utakwenda kurudia maneno haya
Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nakuja mbele zako. Nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Mimi ni mwenye dhambi. Nimetenda dhambi nyingi kwako. Ninakuomba Bwana Yesu. Nakuomba Bwana Yesu. Ufute jina langu katika kitabu cha hukumu. Ufute jina langu katika kitabu cha hukumu. Na uandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Na uandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Unipokee Bwana Yesu. Unipokee Bwana Yesu. Unifanye kiumbe kipya. Unifanye kiumbe kipya. Tuju. Ninakupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakuomba mfalme wa amani, badilisha maisha ya binti huyu. Ninakushukuru kwa sababu umeyaokoa maisha yake. Amekupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa sababu amekupokea wewe kubadilisha maisha yake, rafiki yako sasa amekuwa kiumbe kipya. Amen, mchungaji. Na unajua ukimpokea Bwana kuwa Mwokozi wa maisha yako, maisha yako yanabadilika. Bwana Yesu atakuacha. Ukicheka utacheka katika Yesu. Ukilia utalia na Bwana Yesu. Lakini kwenye furaha utafurahi na Bwana Yesu. Amina mchungaji. Barikiwa sana. Meka, mwelekeze mwenzako ibada za kila katikati ya juma au anakuja awe pia anaweza kuja kwa ajili ya kuweza kuweka imani yake vizuri. Asante. Barikiwe sana. Mungu awabariki. Nashukuru mchungaji. Amina, barikiwe. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama, wewe ni Mungu, Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama, wewe ni Mungu, Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni mwema. Ninasema asante Mungu kwa sababu hujawahi kutuacha wala kutupungukia mimi na familia yangu. Asante kwa sababu ya maisha haya unayotupa. Asante kwa ajili ya pumzi na uhai unavyozidi kutukirimia. Tunasema asante Mungu kwa ajili ya yote. Tazama Mungu, tumekuja machoni pako, mimi na watoto wangu. Ni uzao wangu ambao umenipa Mungu. Ndo kila kitu Baba. Asante, ninakushukuru. Ninasema asante. Umeweza kutulinda, umeweza kutupambania, umeweza kututetea na kila aina yoyote ile. Tazama Baba, watoto wangu na waweka machoni pako. Baba, ninakuomba utende sawa sawa na mapenzi yako. Ninakuomba ujitukuze Mungu, ninakusii. Pambana na nguvu zote za giza, mipango yote ya shetani yanayoandaa kwa ajili ya familia hii. Nguvu zote nazivunja katika jina la Yesu, nazikemea zishindwe kwa jina la Yesu. Mungu Baba, ninakuita, pambana na nguvu zote, wachawi, ajali, watesi wa kila aina, kila kitu kibaya Mungu, na kuomba utende sawa sawa na mapenzi yako. Nakemea ila zote na mipango yote ya mwovu ishindwe kwa jina la Yesu. Asante Baba kwa sababu wewe ni mwema. Asante Mungu kwa sababu wewe unaweza. Asante kwa sababu wewe ni mwenye huruma juu yetu. Wewe ni mlinzi wa familia hii. Ninakushukuru Mungu. Tazama, ninakuja machoni pako nikiwa na watoto wangu hawa Baba. Ninakuomba ututetee, utupambanie, utulinde. Tazama, mwanangu Mika alikuwa amepotea, ameenda katika njia zisizokupendeza Mungu. Lakini Baba, kwa rehema zako na fadhili zako umeweza kumrejesha.
Ninasema asante. Mwangalie mtoto Rahabu, wote uwe pamoja nao ukawalinde. Hakika Mungu, pale ambapo shetani alitaka kujiinua, asante kwa sababu wewe umeonesha ukuu wako mahali hapa. Tutetee na kutulinda, tunajikabidhi mikononi mwako kwa sababu tunajua wewe ndio kila kitu katika maisha yetu. Tunakutegemea wewe na tunakuamini. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amina. Damu ya Yesu yafunike. Na mkalale. Mtakatifu Mungu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Ninasema asante Baba kwa sababu wewe ni mwenye huruma. Tazama, umenipigania Baba, umenipambania, umenilinda. Hakika umekuwa juu yangu, hujawahi kuniacha. Asante kwa sababu ya uwepo wako mahali hapa. Asante Mungu kwa ajili ya uzao huu ulionipa. Asante kwa sababu ya maisha haya uliotujalia mahali hapa. Mungu, ninakuita, ninasema asante. Nikupe nini Mungu kwa sababu ya upendo huu? Nikupe nini Mungu kwa sababu ya ulinzi unaotujalia? Nikupe nini Mungu kwa sababu ya haya ambayo unanifanya niyaone, yaliyojificha, yaliyosilini, hata nisingestahili kuyaona. Mwanangu alikuwa amepotea. Mwanangu alikuwa ameenda katika njia zisizofaa. Lakini Baba, wewe kwa sababu ya rehema zako na fadhili zako umenitetea, umeniweza hata kunifunulia. Umetumia watu wako katika njia ambazo nisizoweza kujua. Mungu, umeweza kumrejesha mahali hapa. Baba, ninakushukuru. Ninasema asante Mungu wa rehema. Ninasema asante Mungu usiyepungua kwetu. Maana ulisema atakaye kutumainia Baba, hakika utakuwa pamoja naye. Asante Mungu wa mbinguni. Asante kwa ajili yako Baba. Asante kwa ajili yetu wote. Ninaomba Mungu, muda huu tunaenda kulala, watoto wanaenda, na kuomba Baba, pambana na nguvu za kichawi, pambana na nguvu za magonjwa, pambana na kila hali yoyote ambayo mwovu anaweza kuandaa kwa ajili yetu. Tutetee, wajalie watoto wangu uwepo wako, wafanye kuwa na hofu ya Mungu, uwatetee Baba, utupambanie. Hakika mwisho wetu ukawe salama. Ninaomba tena kushukuru Mungu, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amina. Baba, kwanza nashukuru kwa maombi yako, kwa kipindi hiki. Umenivusha, naweza nikasema umenivusha, yani umenivusha kutoka sehemu ambazo zilikuwa ni za uovu, za kishetani, shetani ananipitia. Kwa namshukuru Mungu kuona nimerudi kwenye mikono yake. Amen. Ila nimekuja hapa, nimekuja kujuza kwamba nimechaguliwa kujiunga na chuo cha uuguzi Muhimbili. Kwa hiyo nimekuja kukupa taarifa. Lazima nikushirikishe kwa sababu unavyojua mimi ni mwenyekiti wa vijana kanisani na siwezi nikaondoka kinyemela hivi sijakupatia taarifa. Baada ya wiki 2 zinazokuja nitaenda kujiunga na chuo cha uuguzi. Mika, hili ni jambo jema. Kwa sababu kanisa linapokuwepo lazima watu wake pia wastawi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na ni jambo la kujivunia kabisa kuona umechaguliwa. Sababu kuna mabinti wengine pia hapa kanisani na wao wamechaguliwa. Kwa hiyo na wewe umekuwa miongoni mwao. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Lakini pia Mika, nikwambie kitu kimoja. Unapokwenda chuoni kumbuka kwamba Mungu yuko sehemu yoyote ile. Tafuta huduma yoyote ambayo utaona ni nzuri, jiunge nayo pia kwa ajili ya kuendelea kumtukuza Mungu, kwa ajili ya kuendelea kumsifu Mungu. Nikumbuka kwamba wewe ulikuwa ni mwenyekiti wa vijana hapa kanisani, amen. Kwa hiyo ningetamani sana kuona huduma yako bado inaendelea. Ningetamani sana kuona huduma yako bado inakuwa moyoni mwako, amen. Ili siku ya siku Mungu akajitukuze kupitia wewe. Kwa unapomwimbia Mungu, Mungu na ndio maana sasa ameona zawadi ya pekee hakupe. Kwa Mungu anapokupa usimwache. Usione kwamba tayari umepata, labda umepata chuo, ukaishi maisha ya tofauti ya kumpendeza Mungu, amen. Kuendelea kumtumikia Mungu, endelea kumpenda Mungu, tafuta huduma nzuri, jiunge nayo, endelea kupambana kwa ajili ya Mungu, amen. Utafanya vizuri kwenye masomo yako. Na nina uhakika kwamba utafika mbali. Mungu akubariki sana. Lakini pia mwambie mama endelee kuomba kwa ajili ya hili. Amen.
Wewe umeondoka, lakini rafiki zako umewaacha madhabahuni, na hiyo ndo nzuri kwa Mungu. Umetoa nini kwa Bwana? Amen. Ubarikiwe sana. Amen. Na imani utafanikiwa. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Na Jumapili nadhani tutaongea na washirika, tutawashirikisha kuhusu hilo, na imani watafurahi sana. Lakini pia kama kuna chochote basi tutaweza kukupa ili kukusaidia kwenye masomo yako. Nashukuru sana baba.